Baada ya Otiende Amollo kuandikia barua mwenyekiti mwenza wa kamati ya mazungumzo George Murugara kumtaka atie saini ombi la kutaka hifadhi ya data katika server idumishwe na nyingine ya kutaka jopo la usaili wa makamishna wa IEBC lisitishe shughuli zake, Otiende Amollo ameshikilia kuwa Murugara amekataa kutia saini. Katika barua iliyoandikwa leo, Amollo anadai kwa kukosa kutia saini ni kumaanisha mazungumzo hayatawezekana kwa sasa. Azimio iliipa Kenya Kwanza makataa ya hadi jana saa 6 usiku kuafiki matakwa yao, ikiwemo kuondoa mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 na kuachana na masuala ya Jubilee na uongozi wake. Until all these are agreed upon, the joint bipartisan talks remain suspended. Kenya Kwanza has up to midnight today to comply. Lakini Raila akizungumza katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga hii leo alipokutana na kina mama na vijana, amedai kuwa upande wa Kenya Kwanza ulitafuta Azimio jana usiku katika jitihada za kupata mwelekeo. Jana tuliwaambia hii maneno imefika mahali sasa inaonekana inakwama. Lakini sasa mkitaka tumepatiwa nyinyi masaa machache. Kama nataka kutumuza, tuko tayari. Usiku wakaendelea kutafuta watu wetu pale atuanza kuzungumza. Tunaangalia tu. Tumepata nafasi bado. Odinga amempa Rais Ruto hadi Jumatatu. Tumepata wiki hii. Kesho ni Madaraka Day. Kesho kutwa ni Alhamisi na Ijumaa. Alafu mpaka weekend. Sawa. Sasa tutapiga parapanda. Wakati huo huo, kinara wa Azimio amemsuta rais kwa kukiuka ahadi alizotoa kwa mahasla na kutafuta vijisababu vya kushindwa kutimiza ahadi. Ili ati bottoms up, juu azijuu chini, umeona? Umeona? Mambo lugha ya hasla ilikwisha. Ilikwisha kwa sababu hawa jamaa walikuwa wanadanganya wananchi. Odinga anasema kuwa Ruto anatawala kiimla na Wakenya watapinga vikali utawala huo. Alafu wanatumia lugha ile ambayo tulidhani tulikuwa tumezika. Inaitwa tumewapende wasipende. Hiyo lugha ilikuwa inaongelewa wakati wa Nyayo. Hafla hii ilishuhudia mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi kutangaza wazi ari yake ya kuwania ugavana wa Nairobi mwaka wa 2027. Martin Upio, Runinga ya K24, Nairobi.